Serikali imetangaza kwamba itabuni bodi kumradhi ya kupambana na visa vya wanamichezo kutumia dawa za kusisimua misuli humu nchini. Akizungumza katika uzinduzi wa chuo cha kukuza talanta na michezo, waziri wa wizara ya michezo Daktari Hassan Wario pia aliwahimiza wanamichezo chipukizi kutojihusisha na utumizi wa dawa za kusisimua misuli. Serikali inanuia kukutana na bodi zinazopinga matumizi ya dawa za kusisimua misuli kutoka Uchina na Norway wiki ijayo ili kupata mafunzo zaidi. Daktari Wario pia alipokea timu ya voliboli ya wasichana chipukizi. You will see the launch of the anti-doping council, which will be led by former PS for Wero as the chair, and we have Dr. Moni Wekesa and others as board members. Next week we have series of international workshops by World Anti-Doping Agency.